Assalamu alaikum, habari zenu. Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi na Jela's Kitchen. Na leo basi nimeungana pamoja na YouTubers wenzangu watatu na tumewaandalia snacks tofauti za Eid. Mie nitafanya spiral puff pastry kama mnavyoziona hapo katika video. Naye mwenzangu wa kwanza Rukia Laltia ametuandalia upishi wa top map cake. Na link ya pishi lake hilo zuri nitawekea hapo chini katika description box. Naye mwenzangu wa pili ambaye ni mapishi ya Zanzibar ametuandalia meat cake kama hivyo mnavyoiona hapo katika video. Naye mwenzangu wa tatu ambaye ni Husna Laltia ametuandalia aina tofauti ya cookies kama hizo mnavyoziona hapo katika video. Na link ya mapishi yao yote haya nitawekea hapo chini katika description box. Na pia kama hauja subscribe katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usubscribe ili usipitwe na mapishi mazuri yanayokuja kila wiki katika chaneli yangu hii ya mapishi. Nahitaji sana support yenu. Karibuni tujifunze. Kwanza kabisa tutaanza na kukanda unga wetu. Katika bakuli lako utaweka maji glasi moja pamoja na mafuta ya kula au mafuta ya uto robo kikombe. Kisha utafuatilia na kuweka chumvi kijiko kimoja cha kula. Sukari nimepima vijiko viwili vya kula. Na utauchanganya mchanganyiko wako vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuchanganya mchanganyiko wako vizuri, utaanza na kuweka unga wako. Mie nimepima unga nusu, nitaweka kidogo kidogo nikikoroga mpaka nitakapomaliza unga wangu wote. Na ikiwa hauna spatula basi unaweza ukatumia mkono wako au unaweza ukatumia mwiko. Basi hapo utaweka unga wako ukichanganya vizuri mpaka utakapopata donge ambalo sio gumu na sio laini. Kwani katika kutengeneza hizi spiral puff pastry zetu, unga wako hauhitaji kuwa mlaini sana. Endelea kuchanganya hivyo hivyo kama mnavyoona hapo katika video. Kisha na baada ya kuchanganya unga wako vizuri kwa spatula, utaanza kukandia kwa mkono. Utakanda hivyo hivyo kwa mkono mpaka utakapopata donge lako zuri. Kama unavyoona basi saizi ya unga wako unafaa uwe kama huo hapo mgumu. Sasa utaanza kukata madonge yako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Unaweza ukatumia mizani katika kukata madonge yako au pia unaweza ukakisia kwa macho yako. Na baada ya kuyakata madonge yako utayafinika madonge yako ili yapate kupumzika kiasi cha dakika 30 au dakika 20. Sasa tutaendelea na kukanda unga wetu wa pili. Hapo nimepima unga vikombe viwili kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na nikaweka sukari kijiko kimoja pamoja na chumvi nikaweka kijiko kimoja. Changanya unga wako vizuri ili kila kitu ulichokiweka humo kipate kuchanganyika vizuri. Sasa utachukua mafuta yako na utaanza kukandia unga wako. Vipimo vyote nitaweka hapo chini katika description box. Na hapo ukumbuke kuwa sikutumia maji katika kukandia unga wangu, nimekanda na mafuta peke yake. Na kipimo cha mafuta yenyewe nimetumia mafuta robo kikombe. Kama unavyoona basi unga wako unafaa uwe kama huo hapo. Sikutumia maji, hapo ni mafuta peke yake. Sasa basi utaendelea kutengeneza viduara vidogo vidogo. Na uhakikishe kuwa viduara vyako ni vidogo, yani sio vidogo sana, viwe vya kiasi. Basi hapo nimeshamaliza kutengeneza viduara, utaufinika unga wako na pia uache upumzike kiasi cha dakika 10. Huku unga wetu ukiendelea kupumzika, tutaendelea na kuipika nyama yetu ya kuku ambayo tutakayoijaza katika
unga wetu. Hapo nimeeka kitunguu maji kimoja nilichokikatakata vidogo vidogo pamoja na mafuta ya kula robo kikombe. Utaacha vitunguu vyako vipikike mpaka vianze kubadilika kala kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na vikisha anza kubadilika kala, basi utaendelea na kuweka karoti zako na utachanganya tena vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuchanganya vizuri, basi utaendelea na kuweka dania ya unga kijiko kimoja chakula, biriani masala kijiko kimoja chakula, pamoja na garam masala kijiko kimoja chakula. Na ikiwa una spices zako zingine ambazo ungependelea kuongeza, basi unaweza ukaongeza. Changanya vizuri mchanganyiko wako, na ukisha changanyika vizuri, basi utaendelea na kuweka chumvi yako kijiko kimoja chakula, na uhakikishe kuwa kijiko chako kisijae sana. Changanya tena vizuri. Basi na baada ya karoti zako kuanza kuiva kama hivyo mnavyoona hapo katika video, utaendelea na kuweka nyama yako ya kuku. Hapo nimetumia kidari, nimetumia viwili, nimevikata vidogo vidogo. Pia unaweza ukasema kifua, nyama ya kifua. Changanya kila kitu vizuri mpaka kuku wako apate kuchanganyika na viungo vyote ulivyoviweka humo ndani. Basi na baada ya kuchanganya vizuri, nimechukua kidonge cha supu, nimekikata nusu na nimekiweka katika nyama yetu. Hapo katika kusema nipunguze chumvi kiasi, kwa sababu kidonge cha supu kinakuwa na chumvi yake. Sikupendelea chumvi izidi sana. Changanya vizuri mchanganyiko wako ili kila kitu kipate kuchanganyika vizuri humo ndani. Basi na baada ya kuchanganya vizuri mchanganyiko wako, utachukua maji ya limau. Mie nimepima vijiko viwili vya kula. Ikiwa hauna limau, basi pia unaweza ukatumia maji ya ndimu. Punguza moto wako na uache nyama yako ipikike katika moto mdogo mdogo mpaka ikauke. Na kama unavyoona, basi hapo nyama yetu imeshaanza kukauka. Na ikisha kauka na kuiva vizuri, basi utazima jiko lako na utaacha nyama yako ipoe kama hivyo mtakavyoona hapo katika video. Na uhakikishe kuwa imepikika vizuri. Huku nyama yetu ikiendelea kupoa, tutaendelea na kutengeneza madonge yetu. Utachukua donge lako kubwa moja, kisha utachukua na lile dogo, utaliweka katikati ya unga wako, kisha utaliweka katika bakuli lako, na utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza unga wako wote. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utachukua donge lako moja baada ya jingine na utakanda hivyo kwa urefu kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na uhakikishe kuwa unakanda kwa urefu peke yake na sio kwa upana, kisha utaisokota kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuisokota utaiweka tena, kisha utaanza kukanda tena kwa urefu. Uhakikishe kuwa hapo haukandi kwa upana na rejelea tena ukande kwa urefu peke yake. Sokota tena vizuri kama hivyo mnavyoona hapo mimi ninavyofanya. Basi na ukisha sokota na kupata donge lako kama hivyo, utachukua kisu chenye makali na utaanza kukata mara 3 kama unavyoona hapo tabaki yake. Kisha utachukua tabaki yako ya kwanza kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na utaanza kuijaza nyama yako ya kuku. Na baada ya kuijaza nyama yako ya kuku, utaanza kuifunga kwa mwisho kama hivyo, na uhakikishe kuwa unabana vizuri. Na ikiwa hautaweza kubana kama hivyo mimi, unaweza ukachukua unga, ukaweka maji kidogo na ukapakiza kwa juu na ukazifunga kama hivyo.
Basi utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza unga wako wote. Na ukishamaliza kutengeneza spiral puff zako zote, utateleka mafuta yako jikoni kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha na uhakikishe kuwa hapo mafuta yako siyo ya moto sana, na utaanza kuwekelea unga wako wote, na uhakikishe kuwa unazipika katika moto mdogo mdogo ili zipate kuiva nje na ndani. Na ukishaona kuwa zimeanza kubadilika kala, utazigeuza ili zipate kuiva na upande wa pili. Ukizipika katika moto mdogo mdogo ndio utapata spiral puff zako ambazo ziko crunchy. Basi hapo zimeshaiva, utaandaa sehemu ambayo utakayoekea ili zipate kutoka mafuta, na utaendelea kupika zingine mpaka umalize. Na kama unavyoona hapo, basi nimeshamaliza kupika spiral puff pastry zetu, na zimetoka tamu na ni tamu sana na ziko crunchy sana. Nitaikata moja ndani ili mupate kuona imekuwa vipi kwa ndani. Kama unavyoona, mashallah, zimetokezea nzuri na zinapendeza sana. Wakati huu wa Eid, utengeneze nyumbani kwako ili familia yako ifurahie pishi hili. Inaendana sana kwa soda ya Pepsi au kwa kinywaji chochote kingine utakachofurahia kulia spiral puff pastry zako. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na pia usikose kwenda kuangalia recipes zinazotoka kwa wenzangu, na link ya mapishi hayo nitawekea hapo chini katika description box. Asanteni na kwaherini.